ale, uzi mana uwai, iyo jika jibi, jipa jika kuri madona imana uku. Iyo jika jibi, jipa jika kuri madona imana uku. Tumsifu Yesu Kristo. Mwaka huu ni mwaka wa Padre. Ulianza mwezi wa sita mwaka jana, utaendelea mpaka mwezi wa sita mwaka huu 2010. Na ni jambo nzuri sana, kwa sababu inatukumbusha sisi mapadri kwamba tumechaguliwa, tumeitwa na Mungu ili kutumikia watu. Sasa tuko hapa pamoja na waimbaji wetu. Tunafurahi sana kwa sababu hapa South Bay na St. Margaret's kila misa ina kwaya yake. Kwaya zetu wanajua kwamba yani ni huduma, ni ministry. Singing is a ministry. And kwaya zetu zote kanisani wanajitahidi kuongoza watu. Yani ibada ya misa liturgia ni ibada ya kushiriki pamoja, pamoja na Yesu Kristo ili kumsifu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo. Na kazi ya kwaya hasa ni kukoleza nyimbo na kusaidia waumini wote wa imbe. Na mimi nafurahi kusema katika makanisa yetu St. Margaret's na hapa South Bay, waumini wanaimba vizuri sana, wanapenda kuimba pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.